Asante mashabiki mako wala mwande mo like ya video chakwa. Kaka ni ndo nani mwiki ya bash lakini kasendi mvonia. Naambia wadi 2018 lakini wondo wa vikavando. Nambo weka na sioka school na minana na eze ya kwewe ya. Naona nonzi oki. Wana mwe tu nene kie kwe ya kakwe vitha wambona. Wekile wambona wakuanga la speed lakini nene seneke. Nondo nene sena kwe kia na hii lakini tikuwe na nene vena. Vena nike ndo kezo kundo kambile koko na mbesa geto. Lakini ne pole mani. Mwondo ni maingi masani manini wa mwe tu nene kie kwe ya. Ni nandanzi ome angini meti wa nondo kongeti kwa. Kele tutawe kio mbenda nondo ndi kwa nasi mwondo kuna. Kwa na kweki atende na kuna wese onesa ndi kweka. Na kweso wa miaka mbinge na kuwa na kwa ineko no. Wadhati ya nondo wa mbesa fulani wete iti na nema otuma. Kusema kweli nyendia ina kendo lakini wendo endo ndekea. Wete ele ni kwa atuduwe sosioke lakini ukama na ndi india. Ukeke una kendo ne yao memako kenu kwa kwenye utena suluali kasi. Andu mekala maisha fake kenda makwa atudem tuseo. Ukona mundu endete Mombasa na inyake yako mede na nza. Akwita musinga itembea beach na mwitu itena tabia. Ili tuite na adabu na no umu seiwa kwe yenesa. Wa mwitu ndi kwa sanduka adi Mombasa lakini kwa dhuka nduka asio sangweyo. Na kile nile na endete na town inaona musembi na ngale ya white. Akwita kademu kalangu endotua. Na iwengo ya tulikamu na endete studio vandu lakini hii feelings yeko kwa. Nidhi nosemu kukua mana tana na ngweka la vano ni mavangi njama. Vena mashabiki maa kwa makula saka mafia kwa umelende. Kamafia kwa umelonga hii avanga lakini tuende yonesa. Radio station siondeo Kamba nenda mutambwe ni kukie hip hop. Nenda muthoka embazi sionde mashabiki menu ni mainge. Master Mula ekuma musimu anosunu uthoka embazi siakwa. Asante kasewe mundu mujanja na suomoka andiko kusirizenta Jeff Koinange. Mwani ya vandu na tina kilala na manawe kodhela. Tina kilala nutuanda na nake wa mwitu the anje kilasi. Manda kade muto novo nyamusala we kuata munini. No story fulani nene uye vandu mbetete makwasa nutuanda na nake mbeke mani we mwana mwitu na ingeza sa tina ni mwitu wa mwitu tu. Kivetitia kuniki kuwati ye job lakini manager anambio ke kali anambio ke kia mindo. Asunguma meta interview. Ni so nena naita mutoni ni mwoni oko TikTok. Wamoto wana ni vandu vaku lakini we yesu nda atuana. Kila nesu we yesu zindia. Lakini ndina asa watuana we ndia kila kevo mutoana tike ndula isi newe sako mawangela isi ana. Tuendia kuya vandu nena katana na moli wa mbuko. Tuenda angilima anele tukumia tuseto wakwati tuna vangi. Tuwa vika kwa mama umwe. Tuwa sumete majuu. Tuwezi andena mbesa nesa mwanono ngilimba u. Tuwa mbo mwaza makovi onge la siya vika ngilitu ufote. Izu tuwa umela tuwa vika mbole mtuwe pa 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 pa. Wanandiyo se mbesa mwasi endie na u. Nikita kuina nita ni viongoo ya kwa na mashabiki makwa. Mashabiki makwa la mbesa kama afi ya kume la tuambie kendo. Nye ndio nangu ikala miaka mbinge wa nakwa ndi kuenda mbinge. Lakini nini so na ngeto mwonde mwease mwese kama afi ya. Kwa vika YouTube manda kama afi ya vano TikTok wethe angwe. Ini freestyle nina mwano bado ndina ambia kuina. Yela nguwa ambia kumi ya siendo mwano mwe kita kwewe tavo. Ngaina ndede ni mwumeze siondela na ndiketa lakini ni mbinge wa nangambia kuina ni mina na kweta kase. Natuma salamu zifike kwa Ruto, kwanza nasema pongezi. Si wasanii tunasafa sana nataka ifike kikomo. Kuna watu walianza mziki kitambo tukiwa wadogo na bado analala kwa rento. Awalali sababu anataka ukweli ni kwamba hakuna madoza kujenga story nataka ichange. Mziki iande kuleta madoo, story za nyumba kufungwa hapana na bado ni bedi sita. Wasanii wanaogopa kuoa sababu hawana madoza kulipa mahari inabidi msee ajifiche. Kuna vitu Eriko Monde alisema lakini wasee walilenga. Badilisha maneno rezo. Na nyinyi mafansi mkwe wa true inafaa msupport msee. Content tunataka kupewa bure, ukiniona kwa sisi tunataka nibaye mtura. Msee, we ni mjinga nini?
Ya company mengi kase, ey ya company mengi ya company mengi ya company mengi kase, ey ni treko vudua yo. Itu kwa tene moko tutele miwanda viki ndo tuteka tukwenda na ningi ukeza mwikwenda ni sawa. Venda kademu nino nye vandu mbitite mwingi town. Wavita target vandu na vaundi kwendo weta niva. Kana nikombeka seo na kwa mwitu ninekio senga. Andu mauma arunda weekendi nangali makoko manda kalunde. Nikuya mwanoka ili enesa nye ndio nakamundu takou. Na imagine kaisi lovi kacheto matene na kuhue ndau. Kondo na kukua faith kate ikondie sini faika e purity. Kana kumwa noni kuya kevo ni manda tuvesa ni kete ilovi ni vingu account ni ke kevo ona uda nduke iwe inene wenge. Nijindo se mkuka wa yana na nguika lavando mutinda ni chonge. Nundu ni noete muno wiki uso na ndia yon nena na mundu. Nundu maundu ni maingi kusinda masawa na ndia sini mambia va. Penda kamwetu kakwenda ni kaine keto mwe ni kakuma matu. Kenda ni kaine o kendo kisio ini mwendi yosi ni kaine achau. Alele mweni. Alele mweni, ey, mwitu wa mama, mwitu wa mama, ey, nyeni ngwendete, ey, wishabiki damu, na Judy Devi, na Masi Maira, mwiyando makwa, alele mama, ey, alele mama, mashabiki makwa, ni mwendete sana. Nendani sile vandu matuni kejidoka sarayati. Nikademu na koni ya vandu matuni, tuwete musembi na kuyata. Kambia kende tuteza ni ya vandu ni kuhide ni kesusunga. Nanuka yoluka mwitu tuchone, tingwa ya mwitu wa mwitu ka mwitu katuna na kena. Tatuo na osete ni kesusamba. Ey yo, ey, mwendoka silangu uka matu. Nendozo we kindete kingi nge kala wiki wa mbeye uimbesa ka mwitu. Ini manika ye wewe ndiye konunu ndiye yo kona we mwana mwa itundi tiwe ngu manda ni manda mwelo na namuani silevawe precious mwelo ni kana kombe imagine mwetu mwasa mwelo embu ambaka na dimples alafu ni wife matiri na bado no eki yengu waka mutelemia evala salo tunene aki yao wanone ndo mande mwelo ni mwelo chekwito nundu kaye ni mundu mukai mwendo tuika malele Alatu asomi ya mwema Chakos Boys nga ina tuwekevyo. Nundu tuwekia maondo madhuku vyo na nishua nga inda tuwekia. Tosie Maxi maingi vyo kwa soma saa kutingwe. Ni kuwate mwliungi mutunga na umu undula wosie Maxi manini. Akuwate Maxi 310 andu mwondo mamweta kanyari. Nga iya atevi akuwate MB indi maondo madhuku vyo. Ona mayo niwekio saka inishoti wa mwaitwe mwisho vyo. Muli wa mwusi atuweka kengei avivi sendo malana. Na kwa kamafia ni tesa vangi ni naumi ya yele so. Mumo ni sajo ni mundu muna lakini ya avuti weyo. Anendi ya jobu anyuete musinga manamu ya menu kevyo. Gaini wa mumbi ni unandeke ya kila mundu na avu ya nukwekewa. Tuendie madhiko ni mananja, madhiko tuendete ni magi ngei. Ni madhiko ni lakini mangeli ni maingina meaka ni avangi ni tandumo vivya madhembo. Mekita macheni ngingo na bado maluma mosu ite mayo. Noni ye pasta akilia, inyama remu wadhucha mutwe asikali moki ye loli. Tweki wandhi ni tuanene ambe, madhiko ni mako mwikoke mwijunu mito family na shima siya yona kwanza batu andaka mwikata te kuka. Eka nandike wadhi unini ya Tifa, Tifa ni mwitu wa chalo. Eta wa Emma Mukai, kuone masako na kutu lila, kundu kuita wovanga. Ete temadhina tatina gelala ni kademu kani inyuto nokuwa inishoti kagwana tatina. Indi tina gelala ni muende achao ngila zangwa ndika wazi ngumwezi ya ku. Indi labda ni kwezi ya ni mwese. Ni mwono kuhusi ya zene na kasura kake kote elemi ya wando na kuya ndo maingi wendo ya momona. Vavikie vando ni form 3 lewa ni sioke. Inishoti nambi ya form 1 afresh mamnu kweva 5. Neka masabu na meano vongo na nina kademu kandambu ambaya muenda ni sioke wani. Ona ndia ndaka ima nae nithi ya nindi ya na meava unu vongo. Beva nduva vikie weze wa mwano mitia ninye noso hii. Achawi maa kuito vee kendo mwekie mwonye na vita KCP mwama na mweko ndesa. Nondo na umelangete ze noto ine. Chiwo na kuata skulu mwani boys. Na ewa ni sioke form 3 na meabuti wa zoku.
Saizo na ndiye sekendu. Kakileto na ndiye sinikaki. Na vikana alika drama. Alimu meti kila. Mama na vena na kinengo. Na mbiyo nengo eshima. Lakini mitiani ono so hii. Indi KCSC ya numekio senga. Mama na mwano ndi India. Mwano na alika kampo. Na mina na nambi ya kina. Anduma kwa la megu Qatar. Saudi ya kana Dubai. Ni vata nenu kumini. Uyawendu nene sini momo. Labda wa dhamba siya maiti. Wa muende ni noni ya idhambia mbaka. Kainoka kuyaka vuno. Inama na kuku hizi ya kwangu. Indi kazi ni kazi nye ni vata nenu ni mweso kumo kendo. Indi suwe imbesa mwekanange. Mwana anga mbesa mkwini ya kwasa ni mwoiwe. Mkwambi wa zenya mapasta. Mwito nye niko senga, mkukende wa umieva. Andu maito mwame ya kozela, kani mweleze story ombola. Pe mundu kwe kongola, kwanza tamu mambula. Mwingitao ni maita mkukua mwito memandu matuiki mboi. Ukona mundu ni kioko tene, na bado mataume full. Wanandu isia kumia na woi, kanao kila kioko kuzoa. Mete langa, litu ete miraga risa. Makwamba ovo ya kanini. Saisu kaseo na ndana ya leu, oji utema wananda ingo silingi ubidi ya zowe kithoi, atumanda situe kumi. Mkuke kia waria, mkuka ndu kuenda mulevi, mkuka ni wa matajiri, wezeina kaseo wikanie, kusevu ukewa na atoi. Kuitu kaseni kukaukuvio, kuitu kuyuhu ambua, na mwano ndi esineke. Kuma 1998 El Nino ndiesa kuona mbua andu mwandama nene awoi duka iwa story enge mara mutinda no eye nikiwa mulo ni wimbi ebu kivendo atuye kambiti kendo kasesi otelemia askali maguito na medhu kuma matinda I love manyuete nundu wa mwito na kwewea kwa hithindu kani ukwendo ngea ukwithi anoo mesukuti ukwambo vewe ya wo askali machapi evyu mavuti no tamadho ukie no na moveto na waya. Gishwa kame sawa, in short kwa adhuki evyu, tuvi na tuwe nituwa adhelile, saingi nituwe soo kwa okwa, nguli wa mume na miaka 99 ndo noni elami, anekio waa ito asivitale ya noni ya miatevo. Wamusi, ey, wamusi, ni muveya munome mungwete munoka ni wini ya wadhi mutambwe, weka mwitu hizi ana kitimboe, kana wimbe ya ngwini ya wilio, hede kivondo zingi ya tone, wamalusi nukwendo chona, kila kivondo kamilwe, mwanoti musiono kweka nyanai, wamusi, ey, wamusi. Na ina kademu fulani, kademu kata ina madhena. Kambia kendete matumbo na ngima kasamuka hivu unaki. Kavu unaka kwe kondenya. Ulo watu ya kademu kuhuna andu unge kamwema. Na atesa vangi skuli ni shoti nye naena mbesa nesa. Lakini wamo hitu ni siya adhelile. Nokie neki wambene, ila mbesa siya tuto vio. Na kuata kademu, kange kaseo kademu keta wa shila. Saizo na ndingwa silingi. Kambia kenda ni koye pitha na saizo nye ni na manele. Neka masabu matatuni, na tato kwa ba mabeshti maa kwa mangeli, malea kuma kendo. Mangeli mwameze ya momu. Tu hivi kata unilitele na yana, kambia kenda kuma. Na kana yana kayete change wa mwitu nye nati wa nilu, wikala naona mabeshti maa ke moka, na manaine kodhela, belu neongeleka. Na hivi dhana hivi uchoma kindeto wa mwitu ni kuwate plani. Oini nguchoma mabolisi moka, neki wa mbingu na sangwa, story nenda sanga minu kilio ni wa. Hey, tele ni tuinge to tuna na tio na tuandele tuito na Kenya ni hito na wadhi ni wito kituini kwa kituna na wadhi kamu inge kole la kuito mwambilu wamo hito na mwako na mwito wadhi ni wina mbalo ya iwete. Okay, kwete ketumba na ndo isini chaki ni nena kitimba duke chotucho na ndo viole kwa viole na nondo ni chaki wa hii. Yo, kamafia. Mwesema wana kuito kamafia. Kamafia. Mafia inakuwaje lakini. Nashukuru mande. Nasikia una bonge la energy mpaka mimo nyewe na nimepani kidogo. Kupua lakini. Nashukuru mini kupua. Nume teketui niko kuito. Iye.
Nito mutinda ninye mwene makinda na noinye musindi na nithi angundi nomi na mutongi na ningo kikundi ni guana tandundu na nithi awundi wa sovya mitambo na kuito ni kwasani mandi tembesa ni zawe tovela na ngonga la mesa mbonu sunga kitimba ni chaki ni ukulia kamuitu kitimba ni chaki kikwiri la senzi na chonze ni chaki ni ukulia kamuitu ni chonze ni chaki kamafia eza nukete na nzeze divini Mutinda ninye mwene makinda na nonye musindi na nithi wa ngundi no mina mutongi na ndingo kikundi ni guana tandundu na nithi wa vundi wa sovya mitambo na kuito ni kwasa ni mandi tembesa ni thawetu vila na ngonga la mesa mbonu sunga kitimba ni chaki ni ukulia kamuitu kitimba ni chaki kikwiti tasenzi na chonzi ni chaki ni ukulia kamuitu ni chonzi ni chaki Maisha maitu tuisi anaki ya utumba vasa wa mwaitu Kundu kitu tuisi matuvi mbaka natia tu I love you Natia nama na kuweko uwengi na numila noka I love you Noko mando ndonge kendo kitevi otu iwa kwito Wa mwaitu ni kivalua keva kito no tevi otu iwa kwito Ndiyo na kivalua keu Na mwani no wadhi ndonge mashabiki moke ombola Nitunga muvea ni mokiena Gainuwe mweno otonyi kasee lakini no wambio voya